Mgombea urais wa Kenya Kwanza, William Ruto, aliongoza kampeni katika kaunti ya Kisii. Ruto na wenzake walikosoa serikali kufuatia kupanda kwa gharama ya maisha na kusisitiza kwamba ni wao pekee walio na uwezo wa kubadili maisha ya Mkenya wa kawaida. Na matatizo yetu kubwa ni kwamba kuna watu wanajiita viongozi, hawajawahi kulala njaa siku moja, hawajui kulala njaa ni nini, wanasoma kulala njaa kwa magazeti na hawajawahi kutembea mguu tupu, hawaelewi kupiga lami mpaka kiatu ikatike ukitafuta ajira ni nini. Mwaka huu mimi nawauliza watu wa Ponjari, kwa heshima kubwa, mkubali tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi amesema kuwa dawa ya mzigo wa deni nchini ni kumchagua Ruto hapo Agosti 9. Sasa hii bunge kizunguza, madeni yameanza kuchacha. Uhuru akiondoka ofisi ameongeza madeni sasa yakuwe 10 trillion. Kwa hivyo sisi tutakuwa na shida kubwa kama wa Kenya. Mudavadi pia alizungumzia masaibu ya kampuni ya Kiroche ambayo haijalipia ushuru kama ilivyotakiwa na KRA. Sasa wana threaten upande huu, wanasema tutafunga mitumba. Na upande ule sasa wanaenda kufunga factory za Wakenya ambazo wamejenga. Hii serikali ina shida. Na wanasukuma kwa sababu wanataka walazimishe mtu awapigie kura. Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni kura ya kuteremusha bei ya unga. Ni kura ya kuteremusha bei ya mafuta. Kura ya kuteremusha bei ya maisha yetu yote. Fita Nyula, K24, Nairobi.